naona mheshimiwa ndio anaingia hapa. Mimi natoka nafasi hapo kina sijawahi kuipata. Hivi wewe ukiambia unapenda pesa utajibu nini? Unajoka bata mosengo na kulala ndoro. Hapa ndipo matumaini yangu yalipo. Tarehe 25 Oktoba ndipo maisha yangu yatabadilika, na pensheni yangu najua nitalipwa kwa kumpigia kura yule ninayemwamini kwa kuleta maendeleo. Vijana na wazee, tarehe hiyo ikifika, hebu msifanye makosa. Maendeleo ni ya kwako mwenyewe. Muende kupiga kura. Siku moja isifanye ujutie tena miaka 5. Msirete ukauzu kwenye maendeleo. Maendeleo ni yako mwenyewe na watoto. Babu, sasa tutaenda eti? Haya, asante.